kusikia maneno ya mama yake akilini mwake kana kwamba alitaka kuyaelewa vyema zaidi. Mwanangu, Elina alisikia sauti ya mama yake tena. Usiyakaidi maneno tuliyoambiwa. Si kwamba hatutaki kuendelea na masomo yako, lakini unanayo. Hali yetu wazee wako ndiyo hiyo. Tumejikuna tukipatapo hata ukayakamilisha masomo yako ya kiwango hiki. Sitamudu kukuvunjia mahitaji ya kujiunga na hiyo shule ya bweni wanayokutaka ujiunge nayo. Linalobaki ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametujalia. Elina alimkazia mama yake macho yenye haya. Hakujua amwambie nini. Hakujua kilichomfanya mama yake kuamua kulipia ombi la shangazi yake. Nina mwenyewe alikuwa amefanya vyema katika tamthilia ya kitaifa ya gredi ya sita. Alikuwa na matumaini ya kujiunga na shule ya upili. Sasa haya yalikuwa yanaelekea kuwa ndoto ambayo isingeweza kutabiriwa. Mama, ninachelewa kuwakosea heshima nyinyi wazee wangu. Ila nashangaa vipi shangazi anataka kunitoa huku nyumbani. Kwa nini anataka kuniingiza kwenye ajira? Mtoto mdogo kama mimi. Hata ubaba wa shingo wa ujanitoka. Hata kama ni ajira. Kwa nini asisubiri mimi mwenyewe nijichagulie baada ya kufikia umri wa kufanya kazi za ajira? Elina alimuuliza mama yake huku machozi yakimlengalenga machoni. Mama mtu alimchukulia macho mwanawe tu. Hakutoa kauli yoyote. Alikuwa amewaza na kuwazua kuhusu swala hili tangu wiki yake. Dina alipokuja kwake na kumwomba amruhusu Elina asafiri naye kwenda mji wa matarajio. Kama alivyodai Dina, mji huo ulikuwa na nafasi tele, hasa kwa vijana wenye akili inayoshika mambo kama sumaku. Ombi la Dina lilikuwa kwamba familia ya Elina imeruhusu aende naye mjini. Alidai kwamba rafiki yake wa dhati aliyeishi kura na mdomo kutoka nyumbani kwake anahitaji msichana mchanga kama Elina. Rafiki huyo, kama alivyodai Dina, alikuwa ameahidi kwamba angemsaidia Elina kuweka akiba ya pesa ambazo alikuwa akimlipa. Aliahidi kwamba ikiwa Elina angekuwa na hamu ya kujiendeleza kielimu, angemruhusu kujiunga na shule ya kutwa hapo hapo kwenye mtaa wao. Mwanzoni, Bi Makali alipinga rai ya mjiji yake kwa jina la kucha. Alikuwa amesikia visa vya watoto wengi waliotolewa nyumbani wakiahidiwa maisha bora na hatimaye kuingizwa kwenye matendo yasiyotajika hadharani. Hata hivyo, Dina hakufa moyo. Mifia, alisema Dina, ninaelewa fika hofu yako. Hata hivyo, itabidi tulifanye hili mimi na wewe. Hii ni nafasi ambayo hatujaiona wala kuionikia.
au wavulana wawili inaoshiwa. Kuna haja gani kuitupa nafasi kubwa hivi? Elina si ulichiiaaaa. Huo mwaka mmoja aliokaa nyumbani alipokuwa akiuguza mguu wake mgonjwa amefanya akamilishe haya masomo akiwa na umri mrefu kiasi kuliko wenzake. Hata angekuwa na umri sawa na wenzake, isingedumu. Mji wa matarajio umejaa vijana wengi wa rika lake, wengine wanaombaomba mitaani, wengine wanafanya kazi katika majumba ya watu. Afadhali huyu wetu, atatumia stadi alizojifunza shuleni kuuza kwenye duka. Hiyo ni kazi yenye hadhi. Kazi gani hiyo yenye hadhi? Kuna jambo jingine lenye staha zaidi kuliko elimu ya vijana? Aliuliza Bi Makali kwa masikitiko makuu. Wizi, sijasema kwamba huu ndio mwisho wa elimu ya shule kwa elimu. Ni ajira ya muda, kama jino la mapema. Elina atawasaidia kupunguza uhitaji huu wa kujitolea elimu. Najua unamwogopa binadamu. Nilizungumza naye, ameahidia haya mwenyewe. Amesema atakuja kushauriana na wewe zaidi. Bi Makali alitikisa kichwa. Kimya kirefu kilitawala. Kimya hiki kilifanya roho ya Dina kumwenda mbio. Hakujua angemwambia nini mama ambaye alikuwa amempa kazi hii iwapo Bi Makali amekataa ombi lake. Alikuwa tayari amepokea sehemu ya malipo ya kazi hii. Hakujua jinsi aliyevunja ahadi. Hatimaye Bi Makali alishusha pumzi nzito na kusema maneno ambayo yaliubadilisha mkondo wa maisha ya Elina. Uonavyo, mtoto wangu ni mchanga mno. Hata sijui kwa nini baba yake akaridhia haya. Mwenyewe ana kiu ya elimu. Hata hivyo, isilo budi utendo. Nitakuruhusu umchukue binti yangu, ila naomba uniahidi jambo moja tu, alisema Bi Makali na kukatiza ghafla usemi wake. Lipo hilo wifi, siseme tu, tutakutimizia, Dina alisema huku akitabasamu. Tafadhali nitunzie mwanangu. Mwanangu akifikwa na shari yoyote, jua kwamba hukumu ni kwako, alisema Bi Makali huku akiashiria machozi ya mtiririke yatakayo mashavuni mwake. Wakati wote huo, Elina alikuwa ameketi kwenye kochi huku akiyasikiliza maneno ya mama na shangazi yake kama kwamba anawasikiliza wahusika kwenye filamu fulani katika runinga au mtandao wa YouTube. Alikuwa amesoma kuhusu vitendo kama hivi kwenye vitabu. Alikuwa akiwahurumia vijana waliokuwa wakipitia haya. Sasa alijiona kama mmoja wa wahusika hao. Alitaka kuwakumbusha waja hawa kuhusu huduma ambayo walikuwa wanatendea. Moyo ulimsukuma kumwambia chifu wao. Akili ilimtuma kumwambia mwalimu mkuu wa shule yake ya msingi. Hata hivyo, adabu yake ya miaka yote hii ilimkumbusha kwamba alihitaji kutatua tatizo hili kwa utulivu zaidi. Sitaki kumtia mama yangu kwenye
sitakuwa juhudi za mfano. Nitaandamana na shangazi hadi huko anaposema tunaenda. Tutakapofika huko, nitajiamulia kuhusu mstakabali wa maisha yangu, Elina alijisemea. Elina hakujua alikuwa ameketi kwenye kochi hilo kwa muda gani, lakini alishtukia amebebwa na usingizi mzito. Mama yake alipigwa na butwaa kumwona Elina akilala majira ya jua la utosini. Elina hakuwa na hulka kama hii. Alitaka Elina aende kulala kwenye chumba chake, lakini Dina akamwashiria asimamishe. Bila shaka kuna mambo ambayo Dina alitaka wazungumze faragani. Elina aliwapa faragha yenyewe bila mahitaji kuondoka humo sebuleni. Baada ya muda, Elina alikutuka kutoka usingizini. Alimkuta mama yake hapo hapo sebuleni. Shangazi yake alikuwa ameshaondoka. Elina alijaribu kumshawishi akili yake ikumbuke aliyokuwa ameyaona usingizini, lakini alikataa katakata. Hata hivyo, aliweza kuikumbuka sauti ya shangazi yake. Ndivyo hivyo, wivi, ujira wenyewe si mbaya. Kumbuka Elina hana hata kitambulisho. Nimemwahidi mwajiri wake kwamba mimi ndiye dhamana. Dina alisema kauli hizi polepole, kana kwamba alitaka kuona adabu zake kwa kimahali. Hayo ya ujira tusiyazungumzie. Ugoni tunamnyima mtoto huyu mengi, Mimakali aliuliza. Yakina alisikiza kichwa, akataka kukata tamaa, lakini alikumbuka jambo fulani. Aliingiza mikono kwenye mkoba wake na kutoa noti kadhaa. Wifi, chukua hizi, zitakufaa kwa miezi mmoja au miwili kabla ya Elina kupata ujira wake wa kwanza. Kumbuka kwamba hiyo si sehemu ya ujira. Mtayarishe Elina. Wiki ijayo nitakuja kumchukua kama mwingine nguo na kumtimizia mahitaji mengine. Naona amenyoa nywele, hatahitaji huduma ya ususi. Kila akifika huko itabidi ajifunze kuziacha nywele zake zikiwa. Pia kumbuka tulivyosema, hii ni siri kubwa. Hatutaki vitimbi vya polisi. Najua chifu ana macho ya kupanga, lakini atashifu.